labda tu tuseme ACT Wazalendo hatufurahii jinsi ambavyo tume hii imebadilishwa jina, kwa sababu tunachokipigia kelele sio ubadilishwaji wa jina wa tume. Tunachopigia kelele ni wajumbe wale, upatikanaji wake, mchakato wake uwe huru. Tunafahamu Mheshimiwa Rais kashasaini sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi ambayo inaainisha namna ya wajumbe wake wa tume wanavyopatikana. Sasa wale wajumbe wa tume wakipatikana kama sheria inavyosema kwamba watapitia kamati ya usaili, watapatikana kwa ushindani, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume watapatikana baada ya Mheshimiwa Rais kupendekezewa majina na kamati ya usaili. Pale sasa wakishaunda hiyo tume, ndio tutasema sasa okay, wameendana na ile sheria ya tume huru ya uchaguzi, tutasema sasa ile ni tume huru ya uchaguzi. Lakini hii ambayo imetusimamia uchaguzi 2019, imetusimamia uchaguzi 2020, mmeona kwenye hizi by elections hizi ambavyo inaendelea kukosa uhalali wa kusimamia chaguzi zetu. Juzi tu imebadilishwa jina kwamba leo inaanza kazi kwa jina la tume huru, wakati watu ni wale wale, matendo ni yale yale, bado hamna uhuru wa hiyo tume. Hatua pekee ni kuwa na hii sheria ya tume huru ya uchaguzi, maana ndio tulikuwa hatuna. Zamani Mheshimiwa Rais alikuwa akiamka asubuhi anaweza akasema leo nimemchagua jaji fulani, mtu fulani kuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi, kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi. Lakini sasa hivi tuna sheria ambayo inaonyesha wajumbe wake wanapatikanaje. Regardless, sheria ni nzuri, ina mapungufu, lakini tayari hiyo ni hatua kwamba tunayo hiyo sheria. Cha pili, ACT Wazalendo tunasisitiza sasa, sababu sheria imeshapatikana, watume wa wajumbe wa tume ya sasa ambao hawakupatikana kwa mujibu wa sheria hii ambayo imeanza kufanya kazi leo, wajiuzuru. Wakishajiuzuru, itangazwe kamati ya usaili, wapatikane wajumbe wapya ambao watatokana na sheria ambayo ipo mbele yetu. Pongezi zitatoka pale ambapo tutaona kwanza tume itapatikana kwa mujibu wa sheria, lakini pongezi zitatoka pale ambapo tutaona hiyo tume ambayo itapatikana kwa mujibu wa sheria itafanya kazi ya kusimamia uchaguzi wa huru, wa haki na utakaoaminika. Kwa sababu kwa sasa hatuwezi kusema tunapongeza hichi wakati hatujaona hata hiyo tume ikiwa imesimamia chaguzi yoyote. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza ACT Wazalendo, tume ya sasa ijiuzuru, ipatikane tume mpya kulingana na sheria hii tu ya tume uhuru ya uchaguzi, alafu tuanzie hapo. Kama kuna cha kupongeza tutajua, lakini kwa sasa iliyopo ijiuzuru, tupate tume huru kulingana na sheria za sasa za uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi.